Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Yo barua ikubariki. Yo bari magedi. Naza kuwa ni Amen. Ya kudanganya. Mwami Yesu wadu wa masezerano. Mungu ametupea ahadi. Ala angije ayashei kimenyetu. Alafu akaweka ishara. Andizo kimenyetu na marasuli. Na hiyo ishara ni damu. Ala atekamfi. Kasema nikufe. Kugura nguwa ya masezerano yos. Ili ahadi zote. Akomele agiru uzima abeho. Zimbarike ziwe na uhai zishu. Uzayizera wesi. Yule yote atamini. Aza wabu uzima. Tapewa uhai. Mwanesa sifi. Amen. Amen. Arana sanyi muri nambari nimesoma kwa kitabu. Arabangu isezerano ryo kuraga kasema ahadi ya urithi rikomezwa n'upfu rwa nyiraryo. Na imarishwa na kifo cha mwenye ko. Yani magambo mwenyewe. Kwa maneno mengine. Umusaza agiye gupfa. Muzee akitaka kuaga. Eh? Agasigara saba. Anaacha kiwarithi watoto. Yarangiza ntafu. Alafu asikufe. Arana isezerano yagira gaciro. Izo ya ahadi zinaweza pewa saba. Tagachi. Hakuna thamu. Nijara masezara na kumi. Nilini ahadi zina imarika. Nijewa seza nje ya puu. Ni wakati ule mwenye ameahadi amekufa. Ahadi zote Yesu ametupa. Ni ukuri. Ni ukweli. Kubera kwa Yesu ya puu. Kwa sababu Yesu alikufa. Kwa sababu Yesu alikufa. Ili ahadi zote zipate kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Chumiza andi waruge sinje wa guhagarisa. Udiria kidogo. Ha, handi nini. Iu upe.